na maendeleo katika kaunti hiyo. Aidha, Orlando Liomo alizuru kampuni ya usambazaji wa maji ya Eldoas mjini Eldoret ambapo walifanya kikao maalum na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Utalii katika Trans Nzoia iko na mambo mengi sana ya kuona. Vile umesema very correctly, kule Mount Elgon kuna tourist attractions ambazo ni nyingi. Kuna hata wanyama hasa ndovu wako kule wengi sana, lakini Wakenya wengi hawajui. Kule Saiwa Swamp pia kuna wanyama wanaitwa Statunga, wale ambao wanakaa ndani ya maji. Wakenya wengi hata wakazi wa Trans Nzoia pia wenyewe hawana habari. Kuna mambo mengi hata kuhusu mambo ya culture, tamaduni zetu mbalimbali, watu wetu pia hawana habari. Na ndiposa mimi nimesema kwamba tutakollaborate very strongly na media kuhakikisha kwamba hizi tourist attractions wananchi wanajua zipo na watasifikia namna gani. Kule Mount Elgon of course pia kuna challenges na mambo ya barabara, na katika mipango yetu ya serikali tutahakikisha kwamba tunaona barabara za kwenda huko. Sitaki kusema kuwa kila mahali ambapo tunaenda tutapeleka ile one size fits all kind of solution. Tunataka tukija kama ni hapa Trans Nzoia tuketi, tuongee, tuangalie, tujadiliane ni nini ambayo itafaa. Na tukiona pale ambapo tunaweza saidia, afu tutasema haya basi tutatumia hii platform kusukuma agenda zetu kaunti ya Trans Nzoia. Tukienda kaunti nyingine utakuta mahitaji ni tofauti. Tutaangalia ni platform ipi inafaa, mikakati ipi. Ile inaitwa una customize. In English they say you customize the needs to what you have and you don't come with a what you call one size fits all solution. We've partnered together beginning this year on carrying out the climate action conference. Our conservation activities, they've been very supportive. Even the Planet Action Initiative of the Standard Group, we were involved, and currently we are working together to see that as we provide our water here in Eldoret Town or Eldoret Municipality.